Wapendwa na rafiki zangu vijana, nawaletea habari njema. Kanisa la Waadventista wa Sabato katika division ya Afrika Mashariki na Kati inawaletea mkutano unaoitwa ECD PCM Convention tarehe 22 hadi tarehe 27 mwezi wa 12. Hebu fikiria, unawaleta vijana wa nchi 11 za division hii. Toka kule Eritrea, Somalia, Kenya, Uganda, jumla ya nchi 11 katika Union ya Kusini mwa Tanzania katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Huu ni mkutano wa aina ya pekee. Kila atakayehudhuria atapata mtazamo mpya kabisa, mwelekeo wa maisha yake tofauti kabisa. Kama Tukasa jimbo la kati mwa Tanzania CTF ukishirikiana na mlezi wetu Pastor Paul Semba, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila mwanachama aliyetoa kiingilio kwa ajili ya mkutano huu anasafiri bure kabisa kwenda na kurudi. Kwa yote ambaye alikuwa na hofu juu ya siku ya mwisho ya kutoa kiingilio hicho, muda umeongezwa. Ni hadi tarehe 15 mwezi wa 12. Kwa kiingilio cha dola 60 ama Tanzania shilingi 160,000 tu, hiyo tutaweza kupata chakula, malazi, t-shirt na huduma nyingine zote ikiwemo kutembelea vivutio mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Tukutane pale. Tukutane pale. Ninawakaribisheni nyote. Mungu awajalie. Tukutane pale.